Bila shaka tutakuwa tunapata maoni mengi kwa hivi sasa, lakini nafikiri tuelekee maeneo ya Nakuru, sio? Naam, tunakutana naye Ivan Sasiba, na arifu amesimama sana na baadhi ya wafanyabiashara kutoka kaunti ya Nakuru. Ivan Sasiba, wakazi huko wanasemaje? Lulu, uliyosema ni hakika kwamba tumekuwa katika ile subiria pengine tu kuzungumza na wale wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru, watuambie hao waweze kusema lao kuhusiana na mada hii leo ya pengine ya kujiwekea akiba, na vile vile swala nzima la mikopo, hasa wale ambao wanachukua mikopo kutumia pengine simu zao zile za mikononi. Nitakuwa nikizungumza na huyu ambaye ni mmoja wa wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru. Ukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie wewe kama mfanyabiashara leo anayeshughulikia masuala ya pengine kunyoa kinyozi katika papa kwako, ile tabia wa Kenya wengi pengine hawaja kuwa na ile kukumbatia swala nzima la kujiwekeza kile ambacho wanapata, wewe ni vipi unashughulikia pengine swala nzima la kuhakikisha kwamba kidogo anachopata umeweka pengine akiba kidogo cha kesho? Naam, asante sana. Kwa majina naitwa John Kamau, mimi ni mfanyi biashara hapa Nakuru. Nashukuru sana kwa nafasi hii, kwamba ni katika biashara tuna changamoto moja ya kusave pesa, kwa sababu siku hizi kusave pesa sio rahisi kwa saa hii. Ni vile tu unakuta kama vitu zimeongezwa bei, unakuta ukifanya hesabu yako, hesabu haingiani kwa sababu moja mbili. Yale ambayo inafanya tusisave ni ukienda kununua hizi vitu, ukiunganisha pamoja na kulipa wafanyikazi, unakuta ya kwamba uwezi save kitu pale, umebaki bila kitu. Ukisha walipa hata wengine unakuta hujawalipa, yani unakuta kuna changamoto, kwa sababu hii pesa ukijaribu kuigawa, ukienda supermarket, ukienda cosmetics, wale ambao wanalipa kodi wanaongezwa vitu kwa bei ya juu sana. Sasa unapoenda kununua vitu unakuta zimeongezwa, ukikuja kufanya hesabu yako unakuta zile fedha hazitoshi, ndio maana unakuta hatupati fedha za kusave. Lakini kuna vile Wakenya wengi wamengoja hizi fedha za mkopo, na mara mingi huwa wanakosa pesa ya kuweka katika kazi ili waweze kuendelea na biashara zao. Lakini sasa kufikia saa hizi, kama vile rais wetu alisema ya kwamba atakuja kutuinua katika biashara, niko na uhakika ya kwamba akituinua kama yule ambaye ako na biashara kidogo na anaweza kujisimamia, na maybe kwamba amekwama mahali, mimi niko na uhakika ya kwamba tukipigwa jack, yani tukiinuliwa kidogo, tutaweza kuinuka na tutaweza kusave pesa ambazo tunafaa kusave. Pengine iwapo unasema kwamba usijika, unasema kuwa hauweki chochote au kwa asilimia 10 ambayo unapata kwa siku au baada ya mwezi, ni nini unaweka pengine, na ni vipi unahakikisha kwamba pengine utakapopatwa na lile la dharura una kile ambacho utakimbilia na useme kwamba utachukua na utimize mahitaji yao wakati wa dharura? Hakika kwamba saa hizi kusave, siwezi sema mtu ana save kwa njia ya kuweka fedha kwa bank, lakini unakuta ya kwamba ile hali yenye tuko nayo saa hizi imekupata kwamba ulikuwa na mkopo mahali kama bank, kuna deni ambalo uko nalo na unaendelea kulipa. Sasa sidhani ya kwamba utakuwa ukilipa loan na bado unaendelea kusave. Sasa unakuta kuna changamoto kubwa, kwa sababu hata hiyo loan yenyewe unakuta wale watu wa bank wanakutishia ya kwamba watakuja kukuchota. Lakini unakuta sasa kama hauna loan yeyote, unaweza save kitu kidogo, lakini si kama kawaida kama vile ilikuwa hapo awali. Asante. Hebu pengine wewe kama mteja au mfanyibiashara katika kaunti ya Nakuru, ile biashara unayofanya au ajira ulionayo ambayo una pengine unalipwa tuseme kwa baada ya mwezi, kila ambacho unapata, una chochote unachojiwekeza kwamba pengine la dharura likipatikana au pengine kupanua katika biashara zako? Kwa majina ni Steven Mule, nafanya kazi hapa Nakuru County. Saizi maisha imekuwa ngumu sana kufikia mahali penye kidogo nyo unapata kila siku, ni ngumu kupata kitu unaweka kama saving. Ukiingia kama kwa supermarket, ile pesa kidogo umepata kwa siku unapata yote inaishia kwa hizi vitu basic. So imekuwa ngumu sana kwa mwananchi wa kawaida kupata unaweza kuweka kitu kwa mwezi ama kwa siku ile ambayo itakuja kukusaidia baadaye, inakuwa vigumu sana.
Sasa tulikuwa tunaomba kama mambo inaweza kuwa rahisi vitu zipunguzo bei bwana. Kama tumeona saizi loan bwana interest imepanda, sio vile tulikuwa tunachukua loan hapo nyuma nyuma. Yeah. Pengine mwito wako kwa wafanyibiashara na Wakenya kwa jumla ambao leo tuseme swala hili la kujiekeza kidogo si lazima yule ambaye yuko katika biashara. Vile vile pia najihusisha wale wote ambao pengine wanafanya kazi la kulipwa baada ya mwezi, ajira ya mwezi. Pengine mwito wako kwao ni upi? Tunaona kutajua kwamba maisha kuenda, pengine hali ya uchumi we juu, lakini kuna haja pengine kujiekeza kidogo kwa sababu ya kesho. Ni muhimu kama mtu anaweza pata kitu wa kusave, ni muhimu sana kusave pesa. Lakini sasa vile tunasema hawa kwanza watu wafanyikazi ambao wanalipo mwisho wa mwezi, inakuwa vigumu sana juu maisha imepanda vile nimesema hapo, na mshahara bado sijapanda. Mshahara ziko pale pale vile maisha ilikuwa last year, sio vile iko saa hizi. Mshahara ziko tu vile vile, lakini maisha imepanda. Manyumba penye watu wanaishi, nyumba zimeongezwa bei, vyakula ziko juu. So vitu mingi kama saa hizi zijakuwa priority. Unapata watu sasa kama saa hizi mshahara ikifika, mtu anaangalia anaona vitu kama NHIF saa hizi tumepunguza kwa mshahara, hiyo huwezi toa. Vitu kama NSSF kwa mshahara tumeondoa. So ukiangalia kama hizo vitu zenye ni important umetoa, ile savings pia sio important hivyo sana saizi kwa maisha ya saizi. Yeah. Sasa una deal na zile vitu zenye ni first priority, shule, nyumba, chakula. Hivyo. Basi Lulu pamoja na Rashid, mliosikia wili hao wakitoa wakiakilisha sauti za wale wa Kenya, hawa kazi wa kaunti ya Nakuru, mmoja akiwa mfanyabiashara na mwingine pia wanasema tu kama kwa jumla wote ni wafanyabiashara wote, wakizungumzia swala hilo la kujiwekea akiba pengine kwa ajili ya kesho, wakisema pengine tatizo ni kwamba gharama ya kufanya biashara ipo juu, na pengine kila anachopata kutoka kwa wateja wao huenda ikawa tatizo ya kugawanya, useme kwamba asilimia hii uteka pengine kwa biashara hii nyingine weke winu katika ile akiba. Lakini wasabii wa Swahili ni kwamba hakuna akiba ina akiba inayooza, lakini swala ambalo tu siku za uzoni walivyosema ni kwamba pengine iwapo rais ataangalia na kupunguza riba katika shughuli nzima ya biashara, ni swala ambalo tutakuwa tukichungulia na kujua. Pengine kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Meru, ambapo mwenzangu Gilgot naye pia tuambie hali vipi katika kaunti hiyo ya Meru. Kwako Gilgot. Naam, Asiba ujambo, nipo katika kaunti ya Meru ambapo tumeungana na vijana watueleze, kwa sababu tunajua kwamba akiba ni mlo wa kesho, ila kwamba mkopo ni deni ya kesho. Basi niweze kutangamana na vijana wa hapa waweze kueleza labda hisia zao ni zipi kuhusiana na mikopo na kuweka akiba. Moja kwa moja tuweze kumwona na nyinyi, labda tuanze na jina lako, nieleze vijana wengi wanakopa sana bila kuweka akiba. Hizo ni lipi? Tatizo na kujibu kwa majina naitwa George. Kwa majina naitwa George. Mimi ni mkazi wa Meru, Meru Town. Hapa ndio natulia. Tatizo la vijana wengi wanakopa sana ila kuweka akiba hawaweki. Inakuwa ni tunakukopa tunakopa. Kama vijana tunalia shida sana hapa town. Tunataka tunajipata tuna save lakini tunasave tunaangalia tunapata tukisave pale kwa banki tukiomba kama ile loan tunapata natisha interest kubwa sana. Tunapata tunashindwa kulipa ile loan, ndio sasa tunapata tunajipata hata si hatuwezi jiendelesha kimaisha juu sasa imetufinya kabisa hapo. Shukrani. Labda tuweze kuzungumza na mwingine ambaye pia unieleza labda wosia wako kwa vijana, kwa sababu tunajua vijana ujana ni moshi tu, usipoweka akiba kwa sasa uzeni wako utakuwa na aligumu. Mimi ni Tuareki, mimi ni mfanyakazi hapa Meru. Mimi ndo mkitu kimoja. Vijana wanapiga sherehe sana. Hakuna mwambia madeni manina mikopo. Vijana wanapiga sherehe sana. Vijana nyie ndeni kupiga sherehe. Ujae kama vile umesema ujana ni moshi, na ukienda ufanye nini? Haurudi. Vijana wanakunywa pombe, mogoka, bangi nini yote. Ile mapato wanapata ni ya miadarati. Mimi naomba vijana, saveni pesa, wekeni pesa. Pesa weka hata 500 kwa kila siku ama 200 kila siku. Kesho kuto utakuwa na shilingi yako, pesa yako pale fulani. Lakini starehe wacheni vijana. Hilo nitawaambia. Si mambo ya kusema ati serikali wewe tinatumiza serikali wewe ni ati kuna low interest ati high interest, hakuna kitu kama hiyo. Vijana waache starehe.
kunywa pombe, mogoka, kunywa bangi, hii kila kitu. Hata pia mimi ni kijana mdogo sana, lakini mimi najijua vile niko kwa hii dunia. So vijana waivachari kukusema ati serikali na wafinya, serikali na wafinya, vijana fanyeni kazi na msevu pesa. Starehe nyingi wacha nazo. Weka kama kuna mwanamke, kuna mwanamke moja. Weka kwa nyuma mwanamke moja, akae ni mwanamke wako. Lakini siku niambia leo mko na huyu, mko na huyu, baba utasave lini? Ni lini wewe utasave hata shilingi moja? Sasa sherehe, vijana waache sherehe. Sherehe ndio inawasumbua vijana. Hivyo tunaweza kwa vijana waache, pesa ziko Kenya. Ukifanya kazi, mimi nakwambia hata Mungu mwenyewe atakubariki. Mimi niko na kazi yangu iko hapa. Mimi nimeketi na kuna kitu nitauza, lakini najua mimi at the end of the day mimi nitauza. So vijana waache sherehe. Sherehe ndio inasumbua vijana. Hakuna kitu kingine ni sherehe. Naam. Labda tu tumesikia wosia, labda kwa mwisho tu kwako unaweza sema vipi? Kwa majina anaitwa Titus Karani ama mnaweza niita Tito. Mimi ni mkaaji wa hapa Meltown. Mimi nafanyanga biashara kidogo kidogo, lakini kiwa kama kijana nataka kusema ya kwamba vijana wajikakamue, wafanye kazi ndio waweze kuwa na tupeza toa. Kwa sababu kama mimi kiniona hapa, ile miaka niko nayo ni miaka kidogo sana. Mimi nimeweza kusave save, nimeweza kuenda pale loan mbaki, nimepewa loan, nimenunua gari yangu moja, niko na gari sahi tunaongea, na mimi ni kijana sijaoa. So ni kujikakamua, unajikakamua ndio uweze kupata mapato yako na uendeweze kupata ta familia, ukae maisha mazuri. Serikali iendelee naye kutusaidia, kwa sababu lazima isaidie mtu mwenye anajisaidia. Asante sana. Basi Rashid, kama ulivyosikia, hao ni vijana kutoka kaunti ya Meru ambao wanasema kwamba vijana waweze kuweka akiba, kwani akiba ndio itawapa maisha yapo baadaye, kwani ujana tu ni moshi na uzeni usipoweka kwa sasa unayo nguvu ya kuweka, basi ujui uzee wako utakuwa vipi. Kutoka hapa kaunti ya Meru, mimi ni Gregory Moredhi kwa studio.